Kuna tabia iliyogundulika sasa hivi ya Jeshi la Polisi la Tanzania kujifanya wanachama wa CCM na kutumikia siasa za CCM na kukandamiza upinzani badala ya kutumikia wananchi. Sasa hatua kali imezungumzwa dhidi ya Jeshi la Polisi la Tanzania kwa kujifanya vijana wa CCM. Mtazamaji, kama kawaida yetu, kabla nisonge mbele ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi, nifahamishe unanisikiliza au kunitazama ukiwa maeneo gani, kama upo nje ya nchi niambie uko katika taifa gani, na kama upo humo katika taifa hili letu tukufu la Tanzania niambie unanitazama ukiwa Tanzania eneo gani. Mtazamaji, katika ripoti ambazo zimeibuka asubuhi na mchana wa leo ni kwamba mjadala mkali wa kisiasa umeibuka nchini Tanzania baada ya kuibuka madai kuwa baadhi ya askari wa Jeshi la Polisi la Tanzania wanazidi kujihusisha na siasa za upendeleo, hasa upande wa CCM. Madai hayo yamezua mjadala mkubwa miongoni mwa wananchi, wanaharakati na waangalizi wa kisiasa kuhusu jukumu la utekelezaji wa sheria katika mfumo wa kidemokrasia nchini. Rais wa wanasheria Tanganyika Boniface Mwabukusi sasa hivi amezungumza na kuchukua hatua kali ya mazungumzo dhidi ya serikali. Mzozo huo umeshika kasi baada ya video kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mwanaharakati wa haki za binadamu na wakili Boniface Mwabukusi. Katika video hiyo, Mwabukusi alitoa shutuma kali za tabia mbaya ya baadhi ya askari ndani ya Jeshi la Polisi la Tanzania. Alisema kuwa badala ya kuwahudumia watu wote kwa usawa, Jeshi la Polisi la Tanzania, vitendo vyao kama polisi vinaonekana kuiana kwa karibu na maslahi ya chama tawala kinachoongozwa na Samia Suluhu cha CCM. Maneno yake yalivutia hisia haraka na kuzua mazungumzo makali ya kitaifa. Kwa mujibu wa matamshi ya Mwabukusi katika kipande hicho cha video kiliyosambazwa kwa wingi mitandaoni leo, mienendo ya askari au Jeshi la Polisi katika hali za hivi karibuni za kisiasa imezua hisia kwamba wanafanya kana kwamba ni watawi la vijana la chama tawala cha Chama cha Mapinduzi CCM au wanajifanya vijana wa CCM. Alipendekeza kuwa kila wakosoaji au wapinzani wanapokipinga chama tawala cha CCM, Jeshi la Polisi la Tanzania huonekana kujibu kana kwamba wanakitetea chama hicho chenyewe. Mtazamo huu, alionya, unahatarisha kudhoofisha imani ya umma kwa taasisi za kutekeleza sheria. Katika jamii ya kidemokrasia, polisi wanatarajiwa kubaki bila upendeleo, bila kujali ushindani wa kisiasa, na sasa Mwabukusi amefichua siri hii kubwa ambayo imekuwa ikiendelea nchini. Mwabukusi pia alitoa shutuma hizo, alitaja kile alichokitaja kuwa ni mtindo wa makabiliano kati ya polisi na wanachama wa chama cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa mujibu wa hoja zake, matukio mengi ya kisiasa yaliyohusisha polisi katika miaka hivi karibuni yamehusisha kwa kiasi kikubwa shughuli za upinzani. Mtindo huu, alipendekeza, umezua imani kubwa miongoni mwa baadhi ya wananchi kwamba utekelezaji wa sheria unatumika kukandamiza harakati za kisiasa za upinzani badala ya kudumisha utulivu wa umma tu. Mwanaharakati huyo alielezea zaidi wasiwasi wake mkubwa kwamba kuunganisha taasisi za usalama au za Jeshi la Polisi na kundi moja la kisiasa kunaweza kuwa na matokeo hatari. Hata hivyo, alionya kuwa historia ya mataifa mengi inadhihirisha jinsi vikosi vya usalama vilivyowekwa kisiasa vinaweza kuchangia machafuko na ukosefu wa utulivu wa kisiasa. Kwa kurejelea matukio ya zamani ya migogoro ya kisiasa na ukandamizaji, Boniface Mwabukusi alionya kuwa kurudia kwa mifumo kama hiyo kunaweza kuharibu sifa ya Tanzania kama demokrasia tulivu. Kudumisha kutoegemea upande wowote ndani ya mashirika ya usalama, alisema, ni muhimu kwa kuhifadhi umoja wa taifa. Kauli yake hiyo Mwabukusi imekuja wakati kukiwa na mvutano mkubwa kati ya polisi na Chadema kufuatia uamuzi wenye utata uliotolewa na mamlaka katika mkoa wa kaskazini wa mkoa wa Mara. Jeshi la Polisi mkoani humo limetangaza kupiga marufuku mkutano wa kitaifa ulioandaliwa na umoja wa wanawake wa Chadema unaojulikana kwa jina la Bawacha. Hata hivyo, mkutano huo ulikuwa umepangwa kuadhimisha siku ya wanawake duniani mnamo Machi tarehe 8 mwaka huu katika mji wa Musoma. Mamlaka zilihalalisha uamuzi huo kwa kutaja amri ya mahakama iliyotolewa Juni mwaka 2025 iliyozuia Chadema kushiriki katika shughuli fulani za kisiasa. Kulingana na maafisa wa polisi, kuandaa mkutano mkubwa wa hadhara unaohusishwa na chama cha upinzani kungekiuka agizo hilo la mahakama. Walionya kuwa jaribio lolote la kuendelea na tukio hilo licha agizo hilo linaweza kuchukuliwa kuwa ni kudharau mahakama pamoja na Jeshi la Polisi. Maelezo haya yamepingwa vikali na wafuasi wa upinzani ambao wanahoji kuwa tukio hilo lilikusudiwa kuadhimisha hafla ya kimataifa badala ya kufanya kampeni za kisiasa za chama.
Marufuku hiyo haraka ikawa gumzo kuu kati ya wachambuzi wa kisiasa na mashirika ya kiraia na hadi kumfikia Mwabukusi, na ametoa lawama hizi dhidi ya jeshi la polisi leo. Wachambuzi wengi pia walihoji ikiwa sherehe inayohusishwa na siku ya kimataifa ya wanawake inapaswa kuainishwa kama shughuli ya kisiasa ya chama inayotegemea vizuizi kama hivyo. Wakosoaji walipendekeza kuwa kuzuia mkusanyiko huo kunaweza kuimarisha mitazamo kwamba utekelezaji wa sheria unatumia sheria kwa hiari dhidi ya vikundi vya upinzani. Mijadala hii imezua wasiwasi mkubwa kuhusu uhuru wa kisiasa nchini. Wafuasi wa Chadema wamesikitishwa na kile wanachokiona kuwa ni ukosefu wa usawa ikilinganishwa na shughuli zinazoandaliwa na vyama vingine vya kisiasa Tanzania. Wengine wanadai kuwa matokeo yanayohusiana na chama tawala mara nyingi huendelea bila kukabiliwa na vikwazo sawa na mamlaka. Shutuma hizi zimezidisha mashaka miongoni mwa wafuasi wa upinzani kwamba uwanja katika mazingira ya kisiasa Tanzania sio sawa kila wakati. Kwa hivyo mzozo umebadilika na kuwa mazungumzo mapana zaidi juu ya usawa katika ushindani wa kisiasa Tanzania. Mwabukusi alitumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wa kitaifa kuhakikisha kuwa taasisi za usalama zinaendelea kuwa huru dhidi ya ushawishi wa kisiasa na zisiegemee upande wowote. Kulingana na mtazamo wake, Mwabukusi, kuwahusisha polisi katika mizozo ya kisiasa kunahatarisha kudhoofisha imani ya umma kwa taasisi ambazo zinalenga kulinda raia wote kwa usawa. Alisisitiza kuwa maafisa wa sheria wanapaswa kuzingatia kudumisha amani na kusimamia sheria bila kupendelea chama au itikadi fulani. Mashirika ya kiraia pia yametilia maanani suala hilo na kuwataka viongozi wa kisiasa na vyombo vya usalama kushughulikia hali hiyo kwa uangalifu. Wanaharakati wanasema kuwa mifumo ya kidemokrasia hufanya kazi vyema wakati taasisi zinadumisha mipaka iliyo wazi kati ya uongozi wa kisiasa na majukumu ya kutekeleza sheria. Mipaka hii inapofifia inaweza kusababisha mkanganyiko na kutoaminiana miongoni mwa wananchi. Kurejesha imani kwa taasisi za umma kunahitaji uwazi na uwajibikaji. Maitikio ya video ya Mwabukusi na ujumbe wake yamesambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Wafuasi wengi wa upinzani wamemsifu kwa kuzungumza waziwazi bila uoga kuhusu swala wanaloliona kuwa zito ambalo linaathiri uhuru wa kisiasa Tanzania. Wengine wamejibu kwa tahadhari zaidi, wakipendekeza kwamba jambo hilo linastahili uchunguzi kwa kina badala ya hitimisho la haraka bila uthibitishaji. Majadiliano ya mtandaoni yanaonyesha migawanyiko ya kina ambayo wakati mwingine hujitokeza wakati wa nyakati nyeti za kisiasa. Wachambuzi wa kisiasa wanasema mzozo huo unaangazia changamoto pana zinazokabili demokrasia nyingi, ambapo mashirika kutekeleza sheria yanafanya kazi katika mazingira ya kisiasa yenye mgawanyiko mkubwa. Kusawazisha daraka la kudumisha utulivu na hitaji la kulinda uhuru wa kisiasa kunaweza kuwa kazi nyeti. Serikali lazima zihakikishe kwamba vitendo vya polisi vinavyoongozwa na sheria badala ya maslahi ya kisiasa. Kufikia usawa huu ni muhimu kwa kudumisha uaminifu ndani na kimataifa. Wakati mjadala huo ukiendelea, Watanzania wengi wanafuatilia kwa karibu jinsi hali inavyoendelea. Mtazamaji, ni hayo tu niliyokuandalia katika video hii. Nijuze maoni yako upande wa comment section, vile like video hii kisha usubscribe.